Wakulima wa miwa kutoka eneo la Tindaret County ya Nandi wameelezea hofu yao kutokana na changamoto ambazo zimekumba viwanda ambavyo vimekuwa wakisambazia miwa. Wakulima hao kutoka Chesame, Singor na Chemilil Miwani hata hivyo wanataka serikali izuie kabisa uigizaji wa sukari kutoka mataifa ya kigeni ili kunusuru sekta hiyo humu nchini. Ni kilio cha wakulima wa miwa ambao wamekabiliwa na ukosefu wa soko maalum la zao la miwa. Hii ikichangiwa pakubwa na masukosuko kwenye viwanda vya serikali kama vile Chemelil, Moroni na Miwani. Tunakusa miwa zaidi ya 75% ambapo awali tulikuwa tukitegemea kampuni ya Chemelil Sugar Company. Na vile serikali ya Kenya mnajua kampuni imedidimia, Moroni naye imeenda katika hali ya receivership na imesoroteka kiwango ambapo haiwezi ikarekebishwa. Tukasema hakuna haja wakulima wetu katika eneo la Nandi waangaike alhali tuko na rasilimali mengi. Serikali walikuwa wametangazia sisi ya kwamba watapatia this fertilizer ambaye imekuwa subsidized. But now we are not getting that. Subsidized fertilizer hakuna. Wakulima kulima miwa pesa hamna. Hiyo usaidizi mkono ya serikali hamna. Sasa hatujui tunataka tuseme nini. Viongozi kutoka eneo hilo wanasema kuwa wanataka serikali kuruhusu mwekezaji kujenga kiwanda cha kusaga miwa katika eneo la Tindaret. Tunapigania kuona ya kwamba hii factory either kama serikali haiwezi kuamusha, sasa sisi tuketi chini na tuite investor ajenge hizi factory nyingine hapa. Wakulima hao aidha wanalaumu serikali kwa kuchelewesha malipo yao hata baada ya kusambaza miwa kwenye viwanda mbalimbali. Walikuja wakafanya auditing, lakini makosa ni moja. Siku ile wali release pesa ya kulipa wakulima, wakalipa wakulima wakubwa wakubwa. Sasa tunasema nini? Hii wakulima wale samaki kubwa kubwa ndio wanameza ndogo ndogo. Serikali inaangalia nini? Why division? Why not give us the right? Sisi wakulima tupewe haki yetu, tulipwe. Hatuwezi vumilia tena. Tumechoka kama wananchi. Sisi kama viongozi tumechoka. Kila mara wananchi wanalalamika juu ya hii sekta. Kulima hao wa miwa wameweza kupitia changamoto chungu nzima na wamesema kwamba lazima serikali kuu iwasaidie kuwakwamua katika shida zao. Daniel Korir, Runinga Citizen kutoka eneo bunge la Tindaret County ya Nandi.